vizuri sana mwaka huu, lakini mimi nataka kuomba mfanye vizuri sana ikifika mwaka mwingine, ikija tukapata hivi ya kusema huu ile shule ilipata pasi itafanya vizuri. Kwa hivyo mfanye vizuri sana, wale ambao wako katika kidato cha nne mfanye vizuri ndio muweze kupita. Kwa hivyo siku hii tatu tusitumie na mengi. County government kwa Kalima kusima hapa, unaelewana? Na mimi pia huko kwao katika CDF, mimi pia nalima kisima ingine ya maji huko mahali inaitwa Nyamuseko, unaelewana? Kwa hivyo it's a spirit of give and take, unaelewana? Kwa hivyo mtu atakuja akasema kuanza kuleta mambo hii si kemosi, ni county government. County government na CDF tunashirikiana pamoja kufanya kazi. Tunaelewa watu wangu? Kama ngana yuko tu ni wa mangana tutaki. Ile sima ya Tirengai na akarwa boda boda bali ni sima na hiki tutakuwa hapa tu ile ile sima hiyo na ya kopi ya mate akonye sikuru yetu tira. Aenda akonye a community ya jazu. Tunaelewa watu wangu? Kwa wana chete tu kwa kwa yemo no. Sikuru wana. Kwa hiyo na ufunguo ndio hii kwa mwalimu. Thank you. Wapi wanafunzi wakuje hapa? Wanafunzi njoo hapa. Wachache tu.